kutokana na mauaji sugu yanayoendelea kote nchini, ukiukaji wa haki za binadamu na wanahabari kunyamaza huku mauaji yakiendelea, nimeamua kurudi tena katika runinga ya taifa uweza kuangazia maasi yanayotekelezwa kote nchini. Narudi kama mpekuzi wako wa jicho pevu, na vile vile nitaendelea kujadili masuala yanayohusu taifa ndani ya bunge hili. Jicho pevu linarejea hivi karibuni, lakini sasa hivi nitakuwa jicho pevu ndani ya bunge. Usicheze mbali.